and some ones who are submitted, and some Mike, so like one who is submitted, and also the one who is submitted. Hallelujah, one as if you. Your kids are only so the owner is a happy and a more open. Ah, Nataka told you to see a hero. So, Unda is a happy and a more open. Dio, Unda Tepea, open a mungu. Natiluna is a happy and a mungu barigan. Tangu uokoke, Namahana papo mefika. Unda Tepea na mungu barigan. Katika uzee wako, katika maisha yako, utatembea na Mungu umbali gani? How far can you walk with your God? How far? Ruth chapter 1:14-18. Andika kisha baadaye funika funga Biblia yako vizuri tusomewe. Amepewa kipaza sauti. Haya, kama umepewa, tusomewe. O, Ruthi hajapatikana haraka. Kuna vitabu, vina jifichi. Haa, Ruthi tu hako tu hapo tu. Jesea upate wa uko kwa kina kings and whatever utampata. Haa, siwa yesa anasema Ruthi. Aha. Niulizia tu tena mwenzako, muulize tu, unaweza tembea na Mungu muda gani? Ubali gani unaweza kweli kutembea na Mungu wako? Ndio tunatarajia kufika mbinguni, tunatarajia. Tumeokoka na tukasema ya kwamba tuko safarini, tunaenda mbinguni. Lakini how far can you walk with your God? Nani atachoka? Mungu hachoki, lakini binadamu anachoka. Utachoka ukifika wapi? Nani amepata? Oh my God. Oh my God, msaidie basi. Msaidie hapo. Na ikianguka pesa sio kama sio karatasi uchukue uweke kwa mfuko. Hiyo ni yake. Aha. Aha. Ruth ni only 4 chapters. Na ni chapter dogo dogo si kubwa. Sakoni makaratasi kama mawili tu. Haya, tusome. Yasema nini? 14. Ruth. First Ruth. 1:14. Yeah, chapter 1.